Gabri jo mbwede yekona Swans Avenue okuzula talent bazula talent ezenja ulo ni baziteka kulevu 0 msavu mnana mnana chenana mnyan savu mwemu chenda mutano 0 msavu mnana mnana savu mwemu chenana mnyan na bangia mbusisa anyway mchilabika wongo kukenze na ye Rose Construction ziyekona kuyoku simba banafe ama Swans Avenue gawe yekona yawe yoku wanga bakuza talent. Believe me or not, banda chiriza talent ya za amani njinji nyo. Okuva kumugenzi Sera, ni walita Antale, ni walita Zulanda, ni walita Nwach, ni walita Vinka, Vinka Digal, ni walita Azawi. Utoke ila kati, basa ini zomrezo mto, alikuwa na kuzino, waka imba kali, abamita Free Boy, haka imba kuwate simu. Olumyo kwanga ya kubi haka imba, tune, itambute, Uganda yonesa asanyi. About your Zachary Tambuza, you will go countdown. Those are cool countdown. But you could be more Free Boy to lose at your countdown. So, Free Boy, ne win Waji, back on Rimba. Royal Wang at Bamara Mutality, as Rokwaku Wateka, Swans Avenue, Swans Avenue signing for 5 years. Where they were signing Azawi, just months, Gawakamon signing Azawi in Afogasta. Baba signs a Free Boy, Katamoni de Rabi, already now Shari now, Bagata of Gasinga Fuka Wakabi. Basa ininga nwaji ya kafambi ni dextrate sing it ya kwa kona kaya tegese uyo nafuko umutawana ni baleta Vinka nga manager ya Vinka initially yali manager wa Ntale nga wakena kuswangza kusa ininga Ntale usanga o Vinka uwechita kia ya just manager nga mpita Veronica kia Veronica Rujia ina kia manja gaya lako zisa tu itanga na Vero that is what 2015 they around tu wamu itanga Vero katifeo kutumanyi mwimanyo no star so munange from nowhere yali manager nachuka na fuko mbibi na kwenye mazizi level ezamu letao nga arini atanzo kuchangana na mwana to mwana nafuka star uyo na kube chitu na agena paka Musoni Music watch together so ogendo kula banga Swans Avenue baino mkono ogo Benadi Mugumia ye Benoni Mugumia ne mune Julius Chaze baina chiba kwa zecha manye nyo bigoba kwa tako alisika bako watuka. Yeah, bako zine bandaba imbi banji nyo, bapromote ze banji, bako la video, Swanks Films, Swanks Audio, bako la jingozi, bako la ulangu. They having a very big label, yekole mitu binji nyo, music industry. So, ne Free Boy wati yo, bambu saini ze, we are expecting another star. Chito geza, mumiezi, wetuo gira kati, yewa singa wa imbi ya banji ya tenga webaliko, Vinka kuhali, enzo kwa taliko nyone kuhali. Nuwaji kwa hali, aina tunye itambula, Azawi ye mwala wada kuwa karadini yu, nochitegela. Katiko katako Free Boy mkanda wa, uwenye wa imi vana, kawana wali kumaketi wa tambula. So, chiwa chama nyote kini kiyokozi sana, iwa yanja ulo nyawo, mze wa suwe manuwa.